Eh, tunatoka kwa mganga hapa. Ah, anasema hatujalogwa, sisi ni wavivu tu. Eh, uvivu, tukiacha uvivu mbona tutafanikiwa? Lazima tuteremushe bei ya unga ikuje chini. Munipatie tu mwaka moja peke yake nitakuwa nimenyorosha. Tuliwaambia nyinyi ni wajinga mkimfuata Ruto. Mkadhani tunawadanganya. Mliambiwa 100 days. Sai it is 300 days. After 300 days, they will be requesting for another 2 years. You are a katal. You are a katal. Hasla umeshaanza kuwa muongo sasa. Huyu rais wetu kwa sababu mimi ni Mkristo lazima nimwambie ukweli ama nisimwambie? Mimi karibu tukosane na yeye juu yenu. Kwa nini? Sasa anagawa serikali, akukura hapa ni kidogo, amepatia foreign affairs. Amechukua, amepatia Penina. Hata mimi aliniahidi kazi, sikuja shiki simu zangu. Hii watu na hakuna kura walete. Bora unapatia kila kitu. Na venye nilikuwa nafikiria kwa hii mwaka sijui kama nitatoboa. Wale mjaoa muoe haraka washeni ujinga wenu hiyo. Naenda kukaa kwa nyumba peke yao kama wasimu. Nusui niambia mambo ya wasichana wewe. Eh? Na pombe. If it's not investment, I'm cutting you off. Unasikia? Yaani kazi ni hivi tulidanganywa. Mnataka tuongee ukweli ama uongo? Ni sawa, nyinyi semeni ukweli. The region where the president comes from, and the speaker, four ministers come from there. Including the president, there are 5 in the cabinet. The region where the deputy president comes from have 8 ministers, Madam Speaker. Including him, there are 9. If you put 9 plus 5, there are 14. And the total number is 24. All the other parts of the country has only 10 cabinet ministers, Madam Speaker. Ambayo wametupiwa kama kuku na tupiwa mahindi, Madam Speaker. Madam Speaker, this is when will a Turkana be a minister in this country?